Manture. Mahakama ya mkoa Mara imewahukumu Hashim Juma Abdallah mwenye umri wa miaka 32 na Muteki Ali Vuai mwenye umri wa miaka 28 wote wakaazi wa Kiboje kutumikia kituo cha mafunzo kwa muda wa miaka miwili kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuvunja nyumba ya kuishi ya Regina Charles Muleleka na kuingia ndani na kisha kutenda kosa la wizi. Mwendesha mashtaka wa serikali Rania Saleh amedai mbele ya hakimu Hamisu Sadun kwamba washtakiwa hao walitenda makosa hayo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku huko Kiboje Mperani wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Washtakiwa kwa pamoja baada ya kuvunja nyumba hiyo waliiba simu moja ya mkononi aina ya Infinix yenye thamani ya shilingi 140,000 na fedha taslimu shilingi 20,000 vyote vikiwa na thamani ya shilingi 160,000 mali ya mwenye nyumba huyo. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu na kuanza kusikilizwa mashahidi tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu kufuatia kukataa makosa hayo hapo awali na mashahidi watatu walitoa ushahidi wao. Haki ya rufaa imetolewa kwa upande usioridhika na hukumu hiyo. Nikiripoti habari za Mawio, mimi Juma Ture. Baadhi ya wakulima mkoa Kusini Unguja wanyanyua kudai fidia zao. Hadija Hato anaeleza zaidi. Wakulima wa Muyuni Jambiani, uvumilivu umewashinda, wameamua kupaza sauti zao kupitia Mawio kudai fidia ya mazao yao yaliyokuwepo katika eneo lililofanywa msitu wa hifadhi ya Muyuni Jambiani. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wakulima hao wameeleza: mimi ni mkulima wa mwitu wa Jambiani Muyuni. Nakumbuka mwaka 2008 tulilima mwitu mazao mengi kama mivinje, maboga, kila kitu ambapo zinakidhi mahitaji yetu ya maisha. Walikuja maofisa wa misitu wakasema maeneo hayo tupigie fidia yetu, wanataka kuweka mwitu wa hifadhi, na tumekubaliana, tumepigiwa samani, tulikuwa watu 80. Tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wakati anaingia madarakani alisema hataki wananchi wake wazungumze. Kwa hiyo tunamuomba mtusaidie kwa suala hili tupate haki yetu, kwa sababu huu ni mwaka 15 kila tunapopita tunapelekwa huku tunapelekwa huku. Sasa sisi tuna wasiwasi ya kwamba fidia zetu hatuzipati. Mimi ni kiongozi wa kadhia hii, kuna sehemu nyingi tulishafuatilia lakini hakuna liwani. Nishakwenda ofisi ya makamu wa rais wa mkoa wa wilaya na wasema na rais, ofisi ya msamini mkuu wa misitu, kwa katibu mkuu, wanasheria mkuu. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais atakayesikia hii taarifa afuatilie atusaidie, kwa sababu nimerudi kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ananiambia wanastahili kulipwa ni watu wanne ambapo kwenye orodha yangu hawamo. Kufuatia malalamiko hayo, Mawio nimezungumza na msamini mkuu wa serikali Tahir Musa, ameeleza hatua zilizochukuliwa na ofisi yake kuhusu mazao ya wakulima hao. Tuliwahi kupata maelekezo kutoka wizara ya kilimo kutoka mwaka 2021 ya kutaka kufanyiwa uthamini kwa ajili ya kulipa fidia ya wananchi ambao eneo lenye mali zao litachukuliwa na wizara ya kilimo kwa ajili ya kulipa fidia. Baada ya mazungumzo hayo, kazi hii ilifanywa kwa mashirikiano na ulimwengu wa wilaya na mashehe pamoja na wizara ya kilimo yenyewe, ambapo sisi tulilazimika kuenda kukagua mali zote za wananchi, lakini ilishindikana kufanya hivyo. Kwa hivyo tulipata orodha ya vibando vya wananchi kupitia wizara ya kilimo ambayo ilitayarishwa na masheha. Kazi hiyo ilifanywa kama ya mpito. Kwa hiyo wizara ya kilimo walituelekeza kwamba tuwapatie taarifa ya mpito mwanzo, ili kama tutaridhika nayo waendelee hatua ya kufanya ripoti kamili ya uthamini. Na baada ya kuwasilisha ripoti ya mpito wizara ya kilimo, ilishindikana kwa wao kuendelea na hatua ya pili. Upande wa ofisi ya mtendaji mkuu iliishia hatua hiyo tu ya kupeleka draft ya ripoti hiyo ambayo kufanyiwa kazi. Ipo rasmi kutoka wizara ya kilimo kipindi hicho kwa katibu mkuu kufuatia kikao chetu sisi na yeye, ni kwamba wizara ya kilimo itatafuta utaratibu mwingine bora zaidi wa kuweza kuwafidia wananchi ambao mazao yao na vipato vyao vitaathirika kutokana na hifadhi ya msitu, ambapo kwetu sisi hayo kuwa ni maamuzi tena ya ndani ya wizara ya kilimo pamoja na watendaji wao. Hatuwezi kuingilia kazi tena kuiwa wala kuingilia kuweza kutuarifu. Mawio pia imezungumza na mkurugenzi idara ya misitu na mali zisizorejesheka Saidi Jumahali, ili kufahamu ni kitu gani kimekwamisha kutolipwa fidia wakulima hao. Jambo hili kidogo limechukua muda mrefu kwa sababu ya tathmini iliwahi kufanywa, na jeni tathmini ilifanywa ikiwa mazao hayako tena. Baadhi ya watu waliopata vibali vya kudumu, kwa taarifa zilizozipata mi baada ya kuingia madarakani kwangu, wamefunga mazao yao wenyewe, wamechukua. Hata kwa vile maeneo haya yalikuwa hifadhi ya jamii, wakaamua watu kuendeleza
cha mazao ya muda mfupi. Kupanda mazao ya muda mfupi wakaondoka. Kwa hivyo swala la kulipa fidia limekuwa na utata kwamba haijulikani hasa kipi kilipe fidia. Tathmini ilifanyika lakini haikuwa rasmi na bei zilikuwa kubwa, lakini tulipotakiwa na sekretari ya baraza la mseduzi kulifafanua kupitia kwa msamini ili tukutane sisi na wizara ya kilimo. Mpaka leo watu wa msamini hatukutana nao kujua hasa thamani na nani anastahili kulipa. Ikishafanywa ikiwa vizuri, sisi kama wizara ya kilimo tutashauriana na wadau wengine kuangalia fidia zao zitalipwa vipi. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Alia Hatoro, habari za Mawio. Wivu wa mapenzi wasababisha ndugu Mariam kunywa sumu. Salma Hamisi ana undani wa tukio hilo. Mariam Lenga mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Bumbusudi, almanusura aiteme roho yake na kulazimika kuahishwa hospitali ya wilaya ya Mbuzini kwa matibabu baada ya kudaiwa kutaka kujiua kwa kunywa sumu ya kuulia magugu. Tukio hilo limetokea juzi majira ya 2 usiku huko Bumbusudi. Chanzo cha dada huyo kutaka kujiua ni wivu wa mapenzi. Mawio imezungumza na Chuma Kami Haliswa ambaye ni mume wa Mariam na ameeleza hali ilivyokuwa. Mzazi na kusimulia hali ilivyokuwa.
saba ni huyu mume wa msaidizi. Duka pili hatukupata jambo lolote, akatumia mwingine, akatupia simu akasema yeye hayupo karibu kwingine, kwa hiyo akatushauri kwenye kizafini. Muda dakika tano akajifungua, akapokea wale wale tuliokuja nao wazee wake. Na Bibi Laila Saidi aliyempokea mtoto anaeleza mazingira ya tukio zima la juzi. Pia akaeleza kilichowahi kutokea katika kituo hicho cha afya Uondwe. Kila tunapokwenda tunaambiwa yule sijamu yake mpaka tunkaa kama nusu saa tena kajifungua. Maeneo ya nyuma ya hospitali huko mikoa kwenye mibedo kizani. Kwa maana hiyo nimempokea mimi. Pankuja mwisho nishapokea bado uzazi wa mwisho kumaliza, lakini hapo nishapokea basi nishakapita mpaka nishatoka kupindana na mtoto kupakata wao hawajafika. Watafutie watu wanaofaa kwa sababu tetu atoka nyumbani kapindilia hospitali. Tukifika hospitali, hospitali inakomewa watu wanakufuri. Mie mimi nishawahi kuja na wazazi wawili pia nikawapokea hapa nje. Na mie si mkunga bado. Mawio ilimtafuta Dr. Mbaruku Suleiman, daktari zamani wilaya ya Wete, na kueleza hatua zilizochukuliwa. Kituo cha afya cha Uondwe ni kituo mmoja na hadhi ya dispensary, pia kinatoa huduma ya uzazi tare. Kwa maana hiyo mama anajifungua 24 hours 7 days. Ni kweli nakiri imetokezea ile tatizo, na baada sisi baada kupokea hizo taarifa, mimi binafsi nilitoka pamoja na mkuu wangu ambaye anashauri